Sabah alheri wanafunzi, karibu katika kipindi cha Kiswahili. Ikiwa leo ni Ijumaa, tarehe 19 mwezi wa Juni. Kumbuka ya kwamba hapo awali tuliangazia kuhusu watu na kazi zao. Kumbuka ya kwamba watu mbalimbali duniani wana kazi tofauti tofauti kulingana na tajriba zao, kulingana na tajriba zao. Tuliongea watu na kazi zao, kazi mbalimbali, kama vile mkalimani anayetafsiri lugha kwa lugha nyingine, mtarjimani, pia huitwa mtarjimani, muhunzi anayefua vitu vya vyuma, mwashi anayejenga nyumba kwa mawe, topasi anayeosha choo, na mengineo mengi. Naam, leo tunaangazia kuhusu vielezi. Kumbuka ya kwamba hapo awali tuliangazia kuhusu vielezi, na tuliongea vielezi kadhaa, japo hatukuwa tulikamilisha. Kumbuka ya kwamba kielezi ni neno ninotoa habari zaidi kuhusu kitenzi, na kuna aina mbalimbali za vitenzi, za vielezi. Kumbuka kwamba tuliangazia kuhusu vielezi vya idadi, vielezi vya idadi au kiasi. Na nimesema hivi vielezi hutumiwa kutoa kuhusu kiwango cha utendaji, kama vile 3, 4. Kumbuka kwamba vielezi vya idadi hugawika kwa vikundi viwili: vielezi vya idadi kamili na vielezi vya idadi visivyo kamili. Kamili ni kama vile 3, 4, 5, 7, 9, 10, 20. Na vielezi visivyo kamili ni kama vile chache, tele, haba, nyingi, kidogo, kadhalika. Vile vile tuliangazia kuhusu vielezi vikariri. Ni hivi vielezi vinavyorudiwa, hutumiwa kurudiarudia jambo fulani, kama vile kifudifudi, upesipesi, haraka haraka, polepole, na kadhalika. Vile vile tuliongea kuhusu vielezi viulizi, hujibu swali. Vielezi vya viulizi kuuliza jinsi jambo lilofanyika, itakavyofanyika. Vile vile tuliongea kuhusu vielezi vilinganishi, kulinganisha watu, wanyama, ndege au vitu. Kwa mfano, mrefu, kuliko, zaidi ya. Vile vile vielezi vihusishi hutumiwa kuonyesha uhusiano wa kitenzi na kitu kinachotumiwa katika utekelezaji, kama vile karibu na, kulingana na. Vile vile tuliongea kuhusu vielezi viigizi. Vielezi hivi hutumiwa kuigiza mlio ya utendaji, kama vile alitumbukia majini chupwi, alilia kwi kwi kwi, alicheka kwa kwa kwa, yani viigizi na kale za sauti. Naam, iwapo leo tunaangazia kuhusu vielezi tena, tutaangazia zile aina za vielezi ambavyo hatukuwa tumeweza kuongea kwa sababu ya wakati. Leo tunaweza kukamilisha vielezi, na tuanze. Vielezi ni maneno. Vielezi ni maneno yanayotoa habari kuhusu kitenzi, kuhusu kitenzi. Ni maneno yanayotoa habari kuhusu kitenzi. Ni maneno yanayotoa habari kuhusu kitenzi, kivumishi au kielezi kingine. Kitenzi koma kivumishi au kielezi kingine, au kielezi kingine. Susan, vielezi ni maneno yanayotoa habari kuhusu kitenzi. Vielezi huelezea ni wapi, vipi au lini kitendo kilifanyika. Vitenzi hueleza, vielezi
vielezi hueleza eleza vipi wapi au lini kitendo kilifanyika vipi wapi au lini kitendo kilifanyika. Kuna aina mbalimbali za vielezi kama vile kuna aina mbalimbali za vielezi kama vile vielezi vya namna, vielezi vya namna au jinsi, vielezi vya namna au jinsi. Vielezi hivi ufafanua jinsi kitendo kilivyofanyika. Vielezi hivi ufafanua jinsi kitendo kilivyofanyika. Ufafanua jinsi vielezi hivi ufafanua jinsi au namna kitendo kilichofanyika. Ufafanua jinsi au namna kitendo kilivyotendeka. Kilivyofanyika au kilivyotendeka. Hujibu swali vipi? Vielezi hivi hujibu swali vipi? Hujibu swali vipi? Mfano katika sentesi. Ali aliimba vizuri. Ali aliimba vizuri. Kwa kwamba Ali ni nomino. Nomino, aliimba ni kitenzi, na vizuri ni kielezi. Vizuri kielezi. Nomino, kitenzi, kielezi. Vile vile tunatembea haraka. Neno haraka ni kielezi. Vile vile wanafunzi waliimba wimbo huo vizuri. Neno vizuri ni kile kielezi cha namna au jinsi. Wanafunzi ni nomino, waliimba ni kitenzi, wimbo nomino, huo vizuri kiashiria. Waliimba nyimbo huo vizuri. Bibi harusi alitembea aste aste. Neno aste aste ni kielezi cha namna.
kwa hivyo, pole vizuri, vibaya, haraka, aste aste, kwa maringo, haya yote ni vielezi sana, kwa furaha, pole pole, ni vielezi via namna au jinsi. Mfano mwingine, mzee alitembea pole pole. Mzee alitembea pole pole. Kwa hivyo vielezi vya namna ufafanua jinsi kitendo kilivyofanyika au kilivyotendeka. Ujibu swali vipi? Kwa mfano katika sentensi, Ali aliimba vizuri, tunatembea haraka, wanafunzi waliimba wimbo huo vizuri, biharusi alitembea aste aste, kielezi cha wazee, mzee alitembea pole pole. Kwa hivyo maneno niliyopiga mstari ni vielezi vya namna au jinsi: pole pole, haraka haraka, upesi upesi, kwa furaha, vizuri, vibaya, aste aste. Haya yote ni vielezi vya namna. Kisirisiri, vielezi vya namna. Juma aliingia darasani kisirisiri, vielezi vya namna. Njogi alisimama tisti. Kielezi kingine, kielezi kingine ni vielezi vya wakati. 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 Vielezi vya wakati hueleza wakati kitendo kilipotendeka. Vielezi hivi hueleza wakati kitendo kilipotendeka au kilipofanyika. Naam, vielezi vya wakati ni vielezi ambavyo vinavyoeleza wakati kitendo kilipotendeka. Hujibu swali lini? Vielezi hivi hujibu swali lini? Vielezi hivi hujibu swali lini? Mfano katika sentensi, kumbuka kwamba vielezi vya wakati: kesho, jana, juzi, leo, Jumatatu, Jumanne, Alhamisi, mwaka jana, jioni, alasiri, adhuhuri. Vielezi vya wakati. Mfano baadaye. Mfano katika sentensi: Mjomba ataondoka asubuhi. Mjomba ataondoka lini? Ataondoka asubuhi. Kwa hivyo neno asubuhi ni kielezi cha vielezi vya wakati. Wanafunzi watafanya mtihani mwezi wa Oktoba. Watafanya mtihani lini? Mwezi wa Oktoba. Kwa hivyo vielezi vya wakati hujibu swali lini. Leo ni siku ya Jumatatu. Kwa mfano tunasema leo ni siku ya Ijumaa. Leo ni siku ya Ijumaa. Leo ni siku gani? Leo ni siku ya Ijumaa. Ujibu swali lini. Kesho kutwa, jana, juzi, mwaka jana, mwezi wa Oktoba, asubuhi,
jioni, baadaye, hayo yote ni vielezi vya saa 8, saa 4, vielezi vya wakati. Ataenda nyumbani, pana mwingine, ataenda nyumbani kesho asubuhi. Ataenda nyumbani lini? Kesho asubuhi. Ataenda nyumbani kesho asubuhi. Wachezaji wataenda uwanjani saa 10. Wataenda uwanjani jioni. Kwa hivyo kesho asubuhi, jioni, baadaye, leo, kesho kutwa, Jumatatu, Jumapili, mwaka jana asubuhi, haya yote ni vielezi vya wakati. Vile vile kuna vielezi vya mahali. Vielezi vya mahali au vihusishi hueleza mahali kitendo kilipotendeka. Vielezi hivi hueleza mahali kitendo kilipotendeka. Potendeka au kilipofanyika. Ujibu swali wapi? Vielezi hivi ujibu swali wapi? Wapi? Huelezea vielezi hivi hueleza mahali kitendo kilipotendeka au kilivyofanyika. Ujibu swali wapi? Na aghalabu huwa na kiambishi tamati ni. Ujibu swali wapi? Na aghalabu yani mara kwa mara. Huwa na kiambishi tamati ni. Aghalabu huwa na kiambishi tamati ni. Kumbuka ya kwamba nomino zozote ambazo zinaishia kiambishi tamati ni huonyesha mahali. Nyumba, ukisema nyumba na nyumbani ni tofauti. Nyumba ni nomino, na nyumbani ni mahali maalum ambapo watu wanapokaa. Kwa hivyo nomino zozote zikiishia kiambishi tamati ni huonyesha mahali. Mfano katika sentensi. Mfano katika sentensi. Mwalimu mkuu ameketi ofisini. Neno ofisini ni kielezi cha mahali. Tulikutana na shangazi tulipokuwa tukienda sokoni. Tulipokuwa tukienda sokoni. Kwa maneno kama vile sokoni, nyumbani, ofisini, shuleni, darasani. Yani nomino zote zikiishia kiambishi tamati ni huonyesha mahali. Vile vile vielezi vya mahali, mfano mwingine, tutaenda kwa Langat Mtondogo. Tutaenda kwa kuonyesha mahali, kwa Langat Mtondogo. Tutaenda kwa Langat Mtondogo.
utaenda kwa Langat Mtondogo. Kwa hivyo nomino zozote zikishia kiambishi tamati ni huonyesha mahali, huonyesha mahali. Nimesema vielezi vya mahali hueleza mahali kitendo kilipo tendeka au kilipofanyika na hujibu swali wapi. Na aghalabu mara kwa mara wana kiambishi tamati ni kuonyesha mahali maalum. Mfano katika sintesi, mwalimu mkuu ameketi ofisini, tulikutana na shangazi tulipokuwa tukienda sokoni, tutaenda kwa Langat Mtondogo, shuleni, nyumbani, darasani, sokoni, nyumbani. Hayo yote ni vielezi vya mahali. Kwa hayo sina la ziada ila tu kukamilisha shughuli nilizokuwa nikifanya. Kwa hivyo nawatakia siku yenye fanaka, siku yenye heri na fanaka. Asanteni.